Mwadiki mkaru ministri ni ya mahinya woko flori niniwe Alex wa shira watoto. Ugete dirikari noera diye na abere na kurutawera. Kona rehu matokora mama guta na aditima ni madhiye tethe. Acharia na adiki amohoro dhukuru ine wako dhishia moko wa Tetu County ni anjere. Hedi ya wato amidi ya mwige foto wako dhishia moko. Washira ugete mare mutara taraini wa otigirira dhokora wa mutorele no adhiye di woko flori ni. You have seen that this week we need more energy prices at home, both electricity because of increased hydro generation and also the increase in Kenya shilling in Abuja, which is part of the forex adjustment process. Na pia bei ya mafuta ikashuka. Hiyo yote inaandamana na mielezo na mwelekezo ambao tumeelekezwa na Rais William Samoei Ruto ambaye aliongea wa Kenya wakati ambapo walikuwa wanafanya campaign kwa the bottom up economic transformation agenda, na akasema ya kwamba atafanya juu chini kuhakikisha kwamba uchumi wetu umeimarishwa, uchumi wetu uko imara, na vile ambavyo tuna na pia akaelekeza kwamba anataka kufanya kitu ambayo inaitwa lowering the cost of living, na vile ambavyo tumeona hizo ndio baadhi ya vitu ambazo zinachangia katika kushukisha gharama ya maisha. So as Minister of Energy, as State Department of Energy and Petroleum, we are committed to lowering the cost of living, and we hope the increased rain we are going to continue increasing generation in hydro. And if once we increase generation in hydro, then that means lower electricity prices, and then with the increase in the strengthening of Kenya shilling, we also anticipating lowering of petroleum prices. That way now we can see that we are on the right direction in terms of lowering the cost of oil. Thank you. What are you doing today? Leo tuko tumeitwa hapa hafla na mheshimiwa Jofu Mazetu, mheshimiwa Tetu. Hapa tuko tunazindua wanafunzi ambao wako katika chama cha Tetu Professional Institution Training College, na tunamwomba kwamba Rais William Samoei Ruto hapo katika kipaumbele kuhimiza Wakenya waingie katika TVET. So today was one of the days. We mheshimiwa Hagana from last year's